don't accept technical solutions, seek away political gerrymandering. Agenda you to know only one. Nayoni and Maitu Makuma Masinga sub-county, Nayata sub-county, Nandu Maitu Makitui, Makwate Kibukea Nukja Utumia. Atongoi Meta Omanzia and Mo Sindu. The end it where the Ake Kietim Bianu. We are witu niko ukiti ya yanu, kana tualete kwazi ya yonke, lwenika na yane. Hithi yetu na akuli president, kibuke ene tukwenda chongelwa. Kibune muunywa, ichu unyuwa Kitui, mwia nduma kwa, nduma Kitui ni ya mwanasa, na etu inyamenyu, nenyu mwinanasa, na etu inyamaitu, tuimumena. Na mwikaa itikile mundu yoyote. Onethi anu. Aete mugawanyiko. Kana confusion. Kana siasa siya pesa nane. Kibuni tuku ikata. Kibuni tuku ikata. Nemo veyanga inamu adhime. Thank you very much.